Petima, kama habari yako? Mzuri sana. It's the presence. Habari ya siku nyingi. Salama sana. Huko Mungu anasaidia. Okay. Hebu tueleze kwa kifupi tu majina yako kamili, ambapo apart from ile Petima, Petima kama inajulikana, majina yako kamili ni nani? Yeah, jina langu kamili mimi naitwa Masters. Okay. Na okay. Wewe ni Mkenya ama ni Mkongo? Mimi wengi wamenijua kama Mkongo, but mimi niko na asili ya Kenya. Okay. Maybe naweza tueleza muziki ulianzia wapi? Muziki ni inborn thing. Muziki umeanza kama niko mdogo. Kati naenda shule, nikipata tu nikiendelea na muziki, maisha yangu yalikuwa muziki. Na mpaka sasa kutoka kuzaliwa mpaka umri niko, hakuna siku nimefanya kazi nyingine kwa hii dunia ni music tu. Music. Maybe tuzajua nini ni kuinspire sana ukafanya music? Kama nilikuambia bwana friends, music sikuwa inspired. Ni kitu ambayo nimezalika, nimezaliwa nayo. Nayo kwa roho, imekuwa kwa damu. Kwa damu. So nimejipata nikifanya music. Na ukinukia umewahi cheza na bendi gani? Bendi yako ya kwanza? Bendi ya kwanza ambayo nimefanya nayo ilikuwa bendi moja ambayo ilikuwa Nairobi. Uncle Sam Githurai imekuwa pale na Ozera Superstars ikiwa kinara na kama kama battle. Yeye alikuwa anatokea upande wa Mombasa. Nikampata huko, nimeanza muziki kama dancer. Nilichukua kaniweka kama dancer pale. Kisha baada ya pale nimepitia mikononi kwa Super Mazembe. Nimepitia mikononi kwa Ben kama Ulinzi. Nimekuwa na Wagoners na bendi tofauti tofauti. Bendi kama kubwa kama Super Mazembe ama Ulinzi hivi, mbona hukuweza kuendelea na bendi kama hizi kubwa? Bendi kama Super Mazembe nilipata nikiwa haswa niko katika stage ya dance. Haikuwa ni wakati wa kwamba naimba, ilikuwa bado niko katika upande wa dance. Nyimbo zangu naimba kivyangu, lakini haikuwa nimefika viwango vya kwamba niweze kuimba katika hizo. Na bendi ya Ulinzi ambayo inajulikana kama bendi ya jeshi la Kenya, mbona kweli kufaidika nayo na wengi wakifaidika katika ile bendi huwa ngawa na jeshi? Ya, kwanza passion yangu mimi kubwa, hata nikisoma shule nilifikiri nilikuwa mwanajeshi. Nimenukia nikiwa na hamu sana ya kutumikia nchi kama jeshi. Na kitu kilinivutia sana ni baada ya kuona kwamba ndoto yangu ilikuwa inakaribiana na pale, sababu muziki nilipeleka pale, lakini hamu yangu ilikuwa mimi ni ile mwanajeshi nitumikie nchi yangu. Okay. So kwa muda nilikuwa pale, kama nilivyosema, sikuwa na mkataba kamili wa kwamba utaniweka pale, bali nilikuwa sana, bendi yangu ilikuwa ni Ozera Superstars ambayo ilikuwa inanifanya nikutane na bendi kama hizi. Ulinzi, nilikuwa nakutana na wandugu pale, nafanya sana sana, walikuwa wananipatia nafasi kama rapper ama dancer na vitu kama hivyo. Kuna fununu kwamba uliwahi cheza na Simba Defao marehemu, ni kweli? Ya, Simba Defao walipoingia Kenya walikuja group nzima ya Mheshimiwa General Defao, na kwa hakika hapo ndipo mwangaza wa Petima Kambo ulianza kuonekana, sababu big stars, baada ya yale yote yalipita, tulikutana na Simba, tulikutanishwa na boss Ivan Sochen ambaye alikuwa ndio mwenye Tropicana Village, na akaenda akachukulia, akachukua wale wanamuziki akakuja kutukutanisha. Wakati tulikuwa na staff mzima ya Tropicana, na walipoleta bands ya walipoleta Simba, Simba alitolewa kwa bendi ya Defao kuja pale. Simba baada ya muda tulitumikia pale Tropicana, kisha tukapata bahati, tukapata
mama mmoja wa kizungu, Annalise, kutoka Switzerland, katumulia vyombo, mulia na gari, hapo ndio Simba akasema sasa tufanye nini, wacha tuwache mambo ya Tropicana, tuanzishe kitu yetu. So tulianzisha bendi inaitwa Big Eight One, na Big Eight One ndio ilikuwa mwenge ama nuru ya Petit Makambo. Mpaka leo na kumbuka, japo kwa menta wangu ni marehemu kwa sasa, lakini bado anaishi kwenye kumbukumbu za fikira yangu na moyo wangu. Tumeishi 6 years, na kwa 6 years nilikuwa pale mbele na yeye tukisukuma bendi. So Defao nzima, staff ya Defao nzima iliweza kuteremka Mombasa. Tuko na marehemu Koyo Ngonda, tulikuwa na Sele Moyima, tulikuwa na Babi Yadu, tulikuwa na watu kama Dos Gabana, tulikuwa na watu kama Dada Solo, tulikuwa na Ladi Solo, tulikuwa na wanamuziki wengi ambao nitajika. Ladi mmoja ambaye alikuwa na Le Sasa Dubai. Ya Ladi. Solo. Kwa hivyo ni bendi ambayo nimekaa nayo kwa muda na ilinipatia experience kubwa, na baada ya pale nikaweza kufanya nao kwa miaka 6, kisha bands tukapata safari ilikuwa tuende Switzerland, wakati boss Simba Defao alipotoka pale alienda Congo kwenda kutayarisha mambo ya safari, akaniacha na bands. Wakati alienda, kwa bahati mbaya akaenda kufariki, nikapata habari ya matanga, nikaondoa msiba, na after hapo nikaona kwamba wakati umefika kwa kwamba nifanye mambo yangu. Nikaanzisha band ambayo inaitwa Biz Academia, na Biz Academia imekuwa band ambayo imekuwa famous sana na imezunguka tukitumbuiza watu, tuseme ndani ya Kenya mzima, lakini sana nimekaa pande ya Western. Nakumbuka kwa heshima tule kofia Big Boss Andrew Waswa Mutengene Resorts, the best pale mahali, usipime usiseme, fika pale utapata rumba safi. Ni boss mmoja ambaye amekutanisha wanamuziki kutoka mbalimbali, ni boss ambaye ana roho ya utu na amepromote wengi pamoja na vijana mtaani. Nasema tena respect Big Boss Andrew Waswa, Bungoma. Na kufikia na kufikia saizi, unaona muziki wangapi kwa bendi? Wana muziki inakuwa na 15 members. Members kwa bands. Au wana muziki na dancers pia ndani? Niko na dancers 4 na waimbaji na wapigaji. Ni both ni wa Kenya ama kuna wa Kongo pia ndani? Sana nimework na Congolese. Ndio watu ambao tumekuwa pamoja, na nimejaribu kumenta vijana wa Kenya, but inachukua muda sana kwa sababu inategemea na uharaka wa mtu. Kuna vijana ambao mpaka sasa wanafanya vizuri na wamepitia kwa mikono yangu. Utasikia mtu kama Ama Mea TJ, ni kijana ambaye kwa kweli ametoka kwa Beats Academia. Tuko na kijana anaitwa Moko Moko, ye ni drama, na tuko na kijana anaitwa Remix. Habari za. Tuko na kijana ambaye anaitwa Baraka Buzz, sasa yuko jeshi. Niko na vijana kadhaa, Chocholi Chochola, dansa kali sana. Niko na Bea, sasa hii ni chanteur mwimbaji. Niko na kijana Zidane, yeye mwimbaji pia. Tuko na vijana kama Afande, tuko na Kid Kesta. Wale wote ni vijana wa kutoka eneo la Pwani, ni vijana wa hapa hapa kwetu Kenya, na hata mikoa mingine na kaunti zingine pia. Nimekuwa na marafiki ambao tumejaribu kusaidiana, but